tumenyamaza sana wa Meru, lakini tumeona tumeanza kudhulumiwa. Tumeanza kudhulumiwa, ilianza na kwa Manda Bijegwe, sasa imekuja kwa Kinoti, sasa imekuja kwa Chief Justice wetu Martha Koome, na anaendelea kuchapwa. Na tunataka kutoa sauti moja, ili ionge mlima Kenya, iende kisiwani, irudi State House, ikisema wa Meru tumeamuka, na tumetatia Kinoti kwa avu na uvumba, kwa avu na mari. Sisi hatutakubali kudhulumiwa. Mtoto wetu akiinuka hivi anapigwa kichwa, akiinuka hivi anapigwa kichwa. Ndio tunataka kuambia serikali, tunajua sheria. Kinoti sio mmoja kupeana bunduki, na afai kuuliza maneno ya bunduki. Tunajua bunduki zile anakagua ni zile zimefanya madhara, na kama ilifanya madhara hawezi rudisha. Serikali tunataka tuambie, mtu akifanya kazi mzuri ndiye alala kwa kiboko. Tutatoa watu wengine wa kufanya kazi ule wapi? Kama tutaua mtu kama Kinoti na ile kazi amefanya. Kazi kimukupeleka kotini. Ulimwengu imemuona mpaka anakuwa kwa Interpol. Ndiye ameshikilia Afrika. Lakini Kenya tunamuonelea, tunaenda aende jela. Aende jela kufanya nini?